عسما شيخ الفوزان وبعض الرجال يجعل الطلاق سلاحا يهدد به زوجته إذا أراد إلزامها بشيء أو منعها من شيء. بعد يوم ونيفانه تلاك نسلاها يقوم تشم كواك إذا أراد إلزامها بشيء أكتككم لزمش جامب أو منعها من شيء أو كم كتز جامب. Fiona, shekha nasema baadhi ya wanaume wanaifanya italaka ni silaha ya kumtisha yule mke wake. Akitaka kumlazimisha jambo, angalia usipofanye inakwambia talaka. Katasi hizi hapa ninazo. Haya. Au kumkataza jambo ni hivyo. Sasa hii moja kwa moja ni kunyanyasa huko. Eh? Toka kazini au pengine atoka kwenye bao tu atoka kwenye dhumna saa 6 za usiku nakwambia nataka chai sasa hivi tukalala mke wa watu amelala yeye amwamsha apikiwe chai saa 6 za usiku ha au saa 7 usipofika talaka huo unyanyasaji bwana.